lucru să ai. Jesus is Lord. Alo. Am asta? Alo. Am bahari. Na huyu yako? Huyu asikustue. Huyu ni mrevi yake kunywa huyu. Huyu asikustue. Kwa nini siku nyingine? Alikuuliza. Hata sikia eh. Hata sikia kitu. Bujiji, bujiji. Eh, tulale. Sawa, sawa. Tulale basi. Tulale. Huyu asikustue sawa. Hata sikia. Hata sikia kitu. Sawa, sawa. Huyu ni mrevi. Sawa. Haya, sawa tulale basi. Sawa.